Bituma njya kuba hano. Yanayosikika ulimwenguni nzima. Faida ya pili ni kwamba tuna mandugu na marafiki huko Shasha, tarafani Masisi. Tuna vile vile mandugu ambao wanapatikana huko Goma, ambao mara mwingine wanakuwa wakinunua mazao ya shamba kutoka Shasha ya kutumikisha mikoa ya kibinadamu kama mboleo ya shamba. Yeah, I think they're going to go on.